Assalamu alaikum, karibuni tena Sophia's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni ya kokotende. Kama ni mpya kwenye channel yangu, asante kwa kustop by na usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. So katika mapishi yetu tunahitaji unga ngano, weke baking powder kiasi cha kijiko cha chai, chumvi pinch moja, butter nusu kijiko cha kulia. Teka vanilla essence ama cardamom powder. Utachanganya kila kitu vizuri. Hakikisha hakuna madonge ya butter. Baada hapo utaongezea maziwa kiasi huku ukikanda mpaka unga wako uwe laini. Utaongeza maziwa, si lazima yawe vuguvugu wala baridi, inaweza tu kuwa sawa venye utapendelea. Utakanda unga wako vizuri mpaka uwe laini kama venye wangu umekuwa. Baada ya hapo utachukua unga wako uweke kwa surface nzuri kama hii. Huku kitumia uma tutatengeneza shapes hizi za kokotende zetu. Hakikisha unakata pieces ndogo ndogo kama hizi ili zitoshelee kwenye uma wako na uweze kuzisokota vizuri. Utafinyilia unga huu vizuri ili itoe lines kwa nyuma kama hizi ninazoonesha hapa. Utasokota vizuri hivi. Hakikisha unga wako umekuwa mrefu kiasi as in umetoshelea exactly kwa uma wako. Shape yangu ni nzuri kama hii unayoona. Lines zinaonekana vizuri. So tunatengeneza kokotende za unga uliobaki. Unaweza tumia uma ama unaweza tumia shanuo jipya. Kokotende zetu ziko tayari kwa kuchomwa ama kwa kukaangwa. Utaweka kwenye mafuta yaliyo na moto mdogo ili ziive hadi ndani vizuri na ziwe crunchy. Ukiweka kwenye mafuta yenye moto mwingi zitaungua na hazitoiva vizuri kwa ndani. Taendelea huku ukigeuza kokotende zako ili ziive kila mahali. Kama kokotende yako haujaisukuma azin haijakuwa ndefu vizuri, inaweza kufunguka kama baadhi zenye ziko hapa kama hii inayoonesha. Hii ni kwa sababu sikuisokota sana, na kuna nyingine haitofunguka kwa sababu ilikuwa ndefu na imesokotwa vizuri. So tunafaa tuwe makini wakati wa kusokota. Takaanga kokotende zako vizuri na zikisha gain color kama hii nzuri hivi brown, ziko tayari kutengeneza syrup yako. Utatia sukari kiasi cha kijiko cha kupakulia, maji equal size. Ukoroge vizuri. Hapo unaweza tia vanilla essence ama unaweza tia cardamom powder yako kwa harufu zaidi. Kama wewe ni mpya kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare recipe hizi nzuri. Sukari yako baada ya dakika 5 ama dakika 7 itakuwa imekuwa nzito hivi kama unavyoona. Drop yetu ya mwisho inakaa kunata. Baada ya hapo utachukua kokotende zako zitie ndani ya sufuria yako yenye sukari ama yenye syrup yako. Ukoroge vizuri. Hakikisha hazishikani na iwe kwenye moto mdogo ili sukari iweze kukauka vizuri. Unaweza kuzirusha kama uwezi tumia mwiko, maana kwenye mwiko inaganda kama ilivyoganda hapo. Ukikoroga hakikisha unapumzika kiasi ili moto uingie vizuri kwenye kokotende zako, alafu narudi na koroga tena mpaka ziwe dry. Kokotende zetu zipo tayari, unaona venye zinakaa tu dry. Sukari imepatika vizuri.
Kokotende hizi ni tamu, ziko crunchy inside and out. Ili kupata recipes zangu, usisahau kusubscribe na kuhit the bell icon, kucomment na kushare. Asanteni.